kwa iman. Hiyo ni kwenu viongozi wa Afrika. Naomba tushikamane kwa pamoja tulijenge bara letu la Afrika na tuwalinde wananchi wetu ndani ya Afrika na nje ya Afrika na kuwapatia nafasi za shule na makazi kiujumla. Asubuhi naona tena mwanga mzuri, jua limewaka la angaza pande zote, najaribu kukumbuka wakati kama huna ona bado kuna kiza kimetanda matone mwangu. Ni vipi tutafika kama hali ndiyo hivyo, viongozi wametusahau wanajijali wenyewe. Mikopo mpaka lini, balabala zetu ovyo, mashule yetu ovyo, mahospitali hakuna madawa. Na kama viongozi wangekuwa na huruma na maisha haya ambayo watu tuna ishi, hata babu zetu wakifufuka tashangaa. Ni vipi asilimia 80 ya vijana wana kazi? Sorry kwa viongozi, sio mnamba kutushangaa tukiwa kuta kwenye mabaa na maikofonara. Inamshaji wazo hili nalipinga kimahiri, nataka kujua kwanza nini kitu cha kuanza. Rushwa ikiwa sambamba, mausi unacheza samba. Ardhi zimeuzwa, madini yameuzwa, bandari zimetekwa, milima na mabonde, mbuga na makonde, haya tena wanagoti. Ningekuwa na baba wanigeluka kama ndege, kwenda kutafuta riziki zangu pia na ndugu zangu. Tufanye kazi sote tuikomboe hii jamii, tuishi kwa amani, furaha na upendo. Tumekuchagua kwa nia na madhumuni ya kutukomboa watu wako katika heri na baraka ndani ya nchi yetu.